Ini tambah bahan ini. Ona kama zote zinafanana, wacha nione nyingine kidogo. Ni kama mwenye alikuwa anaitengeneza alikuwa anaweka Royco bwana, kwa bima imawe ni tamu. Chaka toto ketu katasikia tu mzuri mahali pako mahali kako. Saire yako amepata mawe mbele yangu anakula, na mimi nikipata mawe mbele yake anakula, at least huyo mtoto wetu akue aweze kupata hii vitamin C. Lakini sasa haifai wewe ukule mawe, yeye anafaa kukula kwa sababu ako na mimba. Lakini sasa ukifanya hivi, huu ni ushamba. Si ushamba, kwani mimba ni yake peke yake? Si ni mimba ni yako yake na mimi? Kwani mimba ni ya nani? Si ni yake na mimi. Na hapa kuna mimba. Mtoto akizaliwa baba yake ni nani? Sini wewe. Sini ndio papake. Na mama yake ni nani? Ni mama yake. Basi, sisi ni wazazi wake. Ehe. Sisi ndio tutafanya huyo mtoto akue mzuri. Ehe. Na nini nyingine? Sasa lakini ufai kukula mawe. Bana. Ufai kumkulia mawe. Ufai kukulia bibi yako mawe. Yeye ndio anafaa kukula mawe kwa niaba ya mtoto. Waje nikwambie kitu kimoja. Wow. Yeye kwambie wakati mtoto atakuwa tutakuwa tunamlea sisi wote. Kwa hivyo hata sahi pata kwa tumbo, waje tushughulikie yeye sisi wote. Sasa hii mtoto anataka kukula. Sasa mimi nilikuwa nimesikia ni kama ameitisha mawe tayari. Ndio sababu nimetoka kama nakula polepole. Haya unakaa. Chata nikupige hii ni za trend. Nakwambia ni tamu. Wacha unaona yenye unaona saa hizi. Hii hata saa hii sio mzuri. Kuna nyingine nilikuwa nime kuna nyumba ilipomoka hapo ya jirani. Kuna nyumba ilipomoka hapo ya jirani. Nakwambia mawe ilikuwa tamu bwana. Hata najua mtoto alifurahia sana. Acha ushamba bro. Acha nifike kwa mama nani? Unaenda? Acha nifike hivyo bana. Haina shida. Unajua acha nikwambia maisha ni kusaidiana. Wewe hata wewe unajua utafanya hivyo pipi yako akipata mimba. Tutaonana. Wewe mkeo uko na maneno. I hope hujaribika kichwa kabisa. Hapana yako iko sawa. Tutaonana bana. Wewe enda tutaonana.